Mimi naitwa Rosemary Maosa na mtoto wangu anaitwa Lynn Nyaboke. Wakati alizaliwa, alichelewa, akakuwa na shida. Sasa nikaambiwa hospitali yako na cerebral palsy. Nilikuwa na challenges mingi sana, niliwachwa na bwana, aliniwacha kwa nyumba. Sasa ikabidi nitafute kitu ya kufanya. Sasa unafanya, unamwacha kwa nyumba, huwezi mwachia mtu. Huyo ni mtoto wako special, mtu hata wengine wanamkataa. Sasa wakati nilimpeleka St. George's, alienda St. George's akisusukwa mguu, hata anajipukulia. Therapy ikamsaidia huko na ticha anaendelea kumsaidia. Anamuonyesha, wanamuonyesha kenye anafaa kufanya. After kitu one time, akaacha kujikojolea kwa mguu, anakuonyesha ishara. Kuna mahali anataka kuenda kujisaidia. So nimeona kuna progress kubwa na hizi equipment zenye zililetwa zimemsaidia sana. Kuna ingine ya kumasaji. Ana masajiwa hiyo mkono sasa ni kama anaanza kuifila kuna na hiyo mkono ingine. Safaricom Foundation donated us with the 2 3D mirrors, 4 hammocks, we have the scooter board, we have the vibrator. Since we were donated this equipment, they have been of great help. These kids have greatly improved. When I interact with the parents and I get to hear from them, they're now able to go out there look for work. They're now able to concentrate on also giving the other siblings care. They're now able to go to even church with their child, something they could not even do before. Wamesaidia watoto wengi. Kwa wangu, ile wamemsaidia ni mingi. Naweza sema asante sana na Mungu aweze kubariki kabisa.